Mtaa wa Huruma ina maana ni wa huruma. Kwani kunalo linaloendelea na kuvutia sifa ya huruma. Nyumbani mwa wanafunzi wawili, Grace na Lucy, wenye umri wa miaka 12 na 14 mtawalia. Kwenye kibanda hiki ambacho hapa ndipo wanapokuita nyumbani, wanafanya la mno. Hadi kuvutia kamera zetu kufika hapa. Grace yuko mbioni kutengeneza barakoa. Hii ni bidhaa muhimu kwenye maisha ya sasa, ambayo ukipatikana bila ukitembea ovyo ovyo, itakubidi kukohoa shilingi 20,000 au kifungo cha miezi 6 gerezani au yote mawili. Japo ni jambo la kutia tabasamu mdomoni kwamba wanatengeneza barakoa, inatua moyo kwamba wanatumia vipangusa mdomo, yani serviette. Na kwa utaratibu wanakunja pole kwa pole na baadaye kuweka kiuzi hiki, na sasa inakuwa barakoa. Kusoma mahali, nilifikiria kwa mind zangu, nikachukua kitchen towel, nikatengeleza, nikachukua blada, nikatengeneza, nikavalisha sistangu, nikamuonyesha, akaniambia tukwe tunatengeneza na ye. Mimi na sistangu tunendanga, tunatafuta watoto, tunawapea, tukiwaambia wajikinge na corona. Maisha ni shule, wanasema, ni maisha uchochole ambayo wameyapitia hapa kwenye vitongoji duni hivi vya Huruma. Vimewapa nafasi kufikiria kama kamati ya wasomi na kuanza kutengeneza barakoa, kwani za serikali zilizodaiwa kutengenezwa bado wanazisubiri. Hao wana hiyo pesa ya kuchukua nini? Waende wanunue. Tuko na tutengeneze, twende tuwasaidie. Na tuonyeshe yuzi ya kutumia na tuambiwa wakae kwa nyumba. Natengeneza leo kidogo, kisho natengeneza kidogo. Then zikiwa zote na pia na once free. Nikiwaambia the uses of these masks. Baada ya kutengeneza barakoa hizi, basi Lucy na Grace wanawasaidia watoto wenzao angalau wafuate sheria za Wizara ya Afya. Japo ni jambo la kupigiwa makofi, ni ishara ya jinsi wengi wanavyopitia maisha magumu kufuata sheria zilizowekwa. Kwa mfano, hii ya sharti uwe na barakoa. Kama unataka kukohoa, don't use your hands or tissue, you'll spread it. You use your elbow, or if you have the mask, wear it. And wash your hands with soap and water. Changamoto kubwa hapa ni kuwa barakoa hizi si za kudumu. Zinatumika kwa muda tu na baadaye kuchakaa na kukatika. Basi inakuwa ni kibarua cha watoto hawa kutengeneza tena na tena na tena. Tunaweza taka tusaidiwe na mtu yote anataka kutusaidia. Atusaidie na material nyingine. Tutengeneze tusaidie watoto. It's no longer now advisory to put on the masks. It is compulsory to put on the mask. It has been gazetted and all Kenyans are required to put on the face mask. Ni kisa cha kugagaa bila kufa moyo, na sasa wanaomba serikali na wasamaria wema wawape malighafi na mashine za kushona. Jubora K24, saa 1.